uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Oh yes, ebona mambo vipi mdao na mfuatiliaji wa channel ipendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Asante kwa mbete ya maisha subscribe, lakini pia kwa mbe bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel ipendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Na kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel ipendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, kwa kufanya hivyo taarifa zetu zote zitakupata popote pale ulipo kiganjani kwako bila kuanza kuzitafuta mahala popote pale. Bwana, naweza nikasema nimekusogezea taarifa nzuri sana wewe shabiki wa klabu ya mabingwa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Bwana, siku ya leo Engineer Alsi ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa tayari ameshamalizana na moja ya mchezaji kutokea pale nchini Congo ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya TP Mazembe. Hapa namzungumzia Philippe Kinzumbi, moja ya mchezaji mwenye umri wa miaka 24. Siku ya leo Engineer Alsi ameweza kuthibitisha kwa 100% ya kuwa tayari amesha malizana naye. Mimi naweza nikasema ili ni jambo la heri na jambo zuri sana kwa kuwa Philippe Kinzumbi ni moja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Lakini pia Engineer Alsi hajaishia hapo tu, ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa tayari wamesha achana na wachezaji takribani watatu, lakini pia wamefanya usajili wa wachezaji wawili, Philippe Kinzumbi lakini pia na moja ya mchezaji ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Malumo Gallants. Hapa namzungumzia Chemba Mviro, moja ya mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Ndiye mshindani aliyekuwa akishindana na Mayele katika kombe la shirikisho, Mayele akimzidi kwa asisti lakini magoli wakiwa wote sawa 6-6. Naweza nikasema huu ni sajili, utakuwa usajili mkubwa sana sana kwa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Engineer Alsi ameweka orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kuachwa. BM3 Bernard Morrison, mkataba wake unaenda kuisha mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia Denis Nkane anatoka kwa mkopo, lakini pia Kisinda naye mkataba wake unakwenda kuisha mwishoni mwa msimu huu. Hawa ndio wachezaji ambao Engineer Alsi ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa wanakwenda kuachwa katika dirisha hili la usajili. Bwana, amenikumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, basi ni rahisi, kitu cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.